seeing these halls from standard three. Ah! Tony, come up. Tony. Umeniita sana kiongozi juu mimi najua kinye mfanya uniite ni mali yako nilikubebea. Unajua sijaitika sababu pastor amekuwa hapa na uhubiri. Tumeona ametuambia tuachane na pombe lakini hii si pombe. Hii ni chrome. Hata ukikunywa acha ni launch ni kunywa nusu. Intest chrome. Hii. Ahuru, nye, wewe kunywa na nusu. Alafu wasetu wafungie kabisa lockdown.